kwamba lazima tuipike sasa kuhakikisha kwamba inakaa sawa sawa. Tumetengeneza jopo ya kupanga hiyo maneno ambayo watapanga mambo ya elimu ya watoto ya primary, ya secondary mpaka university pamoja na matibet, ndio tuhakikisha kwamba mambo ya masomo ya taifa letu la Kenya inalenga kuempower every Kenyan so that they can be the best that they want to be. Mumesikia tunaajiri walimu saa hizi. Tumesema tunaajiri walimu 30,000 katika taifa letu la Kenya. Hapa moment mumesikia utapata walimu kati ya 500 na 800. Tunataka wale wote ambao tutawaajiri watusaidie katika mambo ya transition kwenda kutoka primary mpaka junior secondary, tukipanga vile watoto wetu watapata elimu ambayo inatoshana na mahitaji ambayo ni ya kitaifa, waweze kuchangia katika kupeleka taifa letu. Na tumekubaliana ya kwamba hiyo kazi ya kuajiri walimu isiingizwe mambo ya siasa. Na washukuru wabunge, all members of parliament in the Senate and the National Assembly, for accepting to keep off that exercise so that we can make it independent and we can make sure that that exercise is free and transparent, where the most deserving candidates ndio wanapata nafasi ya kufundisha watoto wetu. Tutafanya hivyo tena mwaka ujao, tutaajiri tena walimu wengine 30,000 ili tuhakikisha kwamba hakuna mtoto hapo darasani na hana mwalimu wa kumsomesha, kwa sababu we want to sharpen our human capital and make sure that every child in Kenya ako na opportunity ya kuwa the best that they can be. Hapa Bomet, naelewa ya kwamba mko na changamoto ya